Hello, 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 hello. Hospitali of Property Engineering. Hii ni bidhaa ambayo tumepata baada ya kuwasha biochar mashine yetu. Hizi ndio vya maji ambavyo tumevichoma, tushapata kabla. Hivi tukivisaga tunapeleka katika mashine, tunapata mkaa. Onyesha kwamba imechomeka vizuri, ukikitupa chini kina vunjika. Hiyo ndiyo imeungua vizuri na inamelemeta kabisa. Hii ni carbon ya vifuu vya nazi, ambapo tunakuja kupata mkaa, au tunaweza kutengeneza hii kwa ajili ya kuchuja maji ya kunywa, activated carbon, ambazo zinawekwa katika filters za maji na kadhalika. Karibuni sana.